Mpenzi mtazamaji, hapa tuko na moja kati ya makocha wa timu hii uliyoiona ambayo wanashindana leo kati ya Poma pamoja na Amani FC. Blaza vipi? It's fresh. Mambo unasemaje? Poa kabisa. Unaonaje mchezo? Mchezo leo naona uko vizuri, mafea wako, marefa leo wako fair. Mpira umeenda vizuri. Kiufupi timu zote zilikuwa zinataka matokeo. Amani walikuwa wanataka pointi 3 na sisi tutaka pointi 3. Lakini Mungu sio Asmani, tumepata tai moja itatusogeza mbele kwa sababu bado na michezo. Tunajua mchezo unaokuwa tutashinda, tutaendelea na safari. Nakushukuru sana. Unawaambiaje mashabiki ambao wanaendelea kukutazama mpaka sasa na kadri mechi zinavyoendelea kupigwa hapa uwanjani? Naambia watazamaji waje kwa wingi, wachangie timu zetu kwa sababu ujaji wao ndio hamasa kubwa kwa timu zetu. Waje watupe support kubwa, na kama unavyoona mwenyewe leo wamekuja watu wengi na tumeshuhudia mpira mzuri. Tunaomba watazamaji tuwaje kwa wingi, washuhudie mpira mzuri kutoka Kasulu. Ndio kama hivyo. Nakushukuru sana. Asante. Safi ase. Mambo anasemaje? Safi, namshukuru Mungu inshallah. Hebu nipe matokeo ya mechi hii yamekuwaje? Kwa kweli matokeo yamekuwa mazuri. Timu moja imempata bao na nyingine imepata bao ambayo ni sawa na suluhu point moja moja. Kwa upande wetu sisi tunaona tumelizika kwa sababu ndio mpira wa bongo. Na mapungufu madogo madogo yaliyotokea katika mpira yapo hata kwenye ligi kuu, yapo kwenye Nondo Cup, yapo kwenye michezo mbalimbali ya soka hapa nchini. Unalisemeaje ili ambao unaliona kidogo kuna sakata la moja wa washabiki wakipiga kelele wakiwazungumzia marefa na linesmen? Hapo unaisemeaje wewe? Of course mashabiki kupiga kelele ni haki yao, na mashabiki huwa wako hivyo kwa sababu kama unaofahamu mashabiki ni kama upepo. Lakini sakata dogo lililotokea huko uwanjani la refari kuonekana kama ana mapungufu madogo madogo ambayo alikuwa anafanya kama kuonea timu nyingine ni vitu vya kawaida. Na hivi vitu sisi ambao tunafuatilia soka, tunafuatilia mipira, tumezoea kuviona kwa marefari hasa wanaocheza mechi ndogo ndogo au hata mechi za ligi kuu za hapa Tanzania. Kwa hiyo mapungufu hayo yaliyotokea ndani ya uwanja kwa marefari yapo. Na sisi mashabiki kupiga kelele ni kawaida na huwa yanatokea, lakini tunaacha kama alivyo na maisha yanaendelea. Na kwa mtazamo wako unaisemeaje ligi hii iliyoandaliwa na mheshimiwa? Of course kwanza mheshimiwa lazima nimpongeze kwa sababu huyu ametuletea sema kuanzisha ligi hii ni kama kukuza vipaji. Kipaji au vipaji anavyovikuza kupitia ligi hii ni vikubwa sana na ni mfano wa kuigwa hata sehemu nyingine. Kwa hiyo ligi hii mimi nazungumzia kwamba ni poa na tulihitaji sana muda mrefu, na nadhani mheshimiwa ameona mbali kidogo, hasa kuwapata vijana ambao wana vipaji, wana talent, ili waonwe hapa na wapelekwe mbali zaidi. Of course tumeona vijana wengi wanacheza. Kuna mmoja humo ndani anacheza ni kiungo mzuri sana, anafahamika kwa jina la Kalinyo, ni mzuri sana. Wamo wengi zaidi, kuna mwingine anaitwa Azunda, wazuri. Na wapo wachezaji wengi ambao wana vipaji, wanacheza mipira, na nadhani mheshimiwa ameona mbali sana kuona hao vijana wataonekanaje. Of course ni kuanzisha ligi kama hizi waonekane na wafike mbele zaidi. Hapa tunakutana na moja kati ya wasemaji wa timu ya Amani FC. Blaza vipi? Safi kabisa. Mambo anasemaje? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unaizungumziaje mechi hii iliyowatoa goli moja kwa goli moja? Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, lakini ni matokeo mabaya ambayo tukiyatarajia. Kwa sababu ukiangalia kwenye kundi sisi tuna pointi moja, tuna hii pointi moja tuweza kuipata, maana yake imekuwa pointi mbili. Lakini lengo letu kabisa katika mechi hii ilikuwa ni kutafuta pointi tatu muhimu. Na tatizo kubwa lililokuja kutupata, tunaweza tukasema ni mchezo, lakini hata fair ya waamuzi sisi kama Amani hatujalizika nayo kihalisia. Kosa lilikuwa wapi kwa waamuzi wakati magoli tumeona kabisa anakwenda vilivyo? Nafikiri kama unaona mchezo mzuri, nimenyima karibuni penalty mbili hapa za wazi ambazo zilikuwa ni kuscore, ambazo zilikuwa ni za wazi ambazo hazikuhitaji kufanya maamuzi mengine. Lakini kila mtu kwenye mchezo hatuwezi jua kwa sababu ni mchezo, tunasema alhamdulillah tumemaliza mchezo salama, basi inshallah tunajipanga kwa michezo mingine. Nakushukuru kwa sababu umeweza kukubali matokeo. Hebu unawaambiaje wale watu ambao hawakufika uwanjani juu ya ligi hii? Sisi kwa kauli yetu kwa washabiki ni waje kuishangilia tu Amani FC kwa sababu sisi ni timu bora, ukiacha mbali na maamuzi ya marefari, lakini sisi ni timu bora na tunaamini tunaweza tukaongoza grupu letu hili na kwenda mwisho wa siku kwenda kuchukua mpaka finali.